يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته في شجيرة اليقطين يا رب إنا مثله في بسم الله الرحمن الرحيم <applause> الحمد لله الحمد لله المكور الليل على النهار تبصرة لذوي القلوب والأبصار wasalatu wassalam ala man la nabiya bad ibn Abdullah wa waala alihi wa ashabihi wa ba'd ndugu zangu katika imani mtazamaji wetu ambayo kwamba ni mpendwa wewe ambayo kwamba unahitaji faida wewe ambao kwamba unanufaika na kipindi hichi ambacho kwamba ni kinga ambayo kwamba ni ya muislamu karibu tena uyajue yale masharti ambayo kwamba yanakupasa kipindi ambacho kwamba unataka kujikinga vile vile pia uyelewe ujue umuhimu wa kujua kwamba dua ombi lako kinga yako ambayo kwamba unaitafuta wewe kama muislamu ni yapi ambayo kwamba inakuwa ni yenye kuyajumuisha miongoni mwa mambo ambayo kwamba dua yako inayajumuisha ombi lako kunyinyikia kwako kwa allah subhanahu wa taala ni kutambua kwamba dua ni katika ibada ambazo kwamba ni muhimu zaidi allah subanahu wataala anasema dhalika biana wal huwa الحق. wa anna ma yaduna min dunihi lbatil waanna llah huwa laliyu la kabir al haya ni maneno ya allah subhanahu wataala katika suratu llukman aya ambayo kwamba ni ya thalathini allah subhanahu wataala anasema kwamba dhalika biana allaha huwa lhaq kwa ajili hiyo ndiyo allah ndiyo ambao kwamba ni mkweli waannama yadcuna min dunihi lbatil na mengine yote ambayo kwamba yataumbwa kinyume na kumuomba allah subhanahu ta'ala yote allah anayaita ni ya batil ni ya upotovu waanna allah huwa laliyu al lkabir na allah subhanahu ta'ala ndio aliyejuu allah subhanahu wataala ndio mkubwa hapa allah subhanahu ta'ala ametumia neno ambao kwamba yaduuna wanaoyaumba kwa ajili hiyo ikaonyesha kwamba dua unaoifanya ikiwa ni katika ibada ikielekezwa kwa asiyokuwa allah subhanahu ta'ala inaingia katika batil ikielekezwa katika makaburi itakuwa ni batil ikielekezwa katika mazingaombwe ikielekezwa katika majini yote itakuwa katika batil ama anapoombwa allah subhanahu wataala dhalika bi anna allah huwa al-haq kwamba allah wa wataala ndio mkweli na ndio anapasa kuwaomba allah subhanahu wataala pia vilevile katika surat lukman anaendelea anasema waidha ghashiahum maujun kadhulali Allah mukhlisina lahu din na wanapokuwa wimbi limewafunika dau llah wanamuomba allah wa wataala mukhlisina lahu din wakiwa na ikhlas falamma najahum ila albar faminhum muktasid kwamba wanapokuwa ni wenye kuokolewa wakapelekwa katika ukingo wa pili kuna wale ambao kwamba ni wenye kunyoka kisha allah subhanahu wa wataala ansema wama yajhadu biayatina illa kula khatarin kafur kwamba hakuna yoyote ambayo kwamba anazipinga aya zetu isipokuwa yule ambao kwamba ni mwenye kukufuru ndugu yangu katika imani mtazamaji wetu ambayo kwamba ni mpendwa ikiwa kinga ambayo kwamba unaihitajia itakuja katika masharti miongoni mwa masharti yake ikhlas kama tutakavyoona tambua wewe unakuwa ni mwenye kuruka karibu na kujibiwa yale ambayo kwamba unayaomba hii hii ambayo kwamba tunazokuwa ni wenye kuziomba allah subhanahu wataala ameziekea kwamba siyo sisi wa kwanza kuyomba asema aduaa shafaatun lilambiyai fi lakhira manabii watakuwa ni wenye kufanya duaa katika akhira kwa ajili hiyo ndio akawa ni mwenye kutuambia mtume wasallam likuli nabiin dawa kila mtume ambao kwamba ametumilizwa na allah subhanahu wataala kwanzia nabillahi nuh mpaka kufukia kwa mtume salla salam kila mmoja atakuja na duaa ambayo kwamba anataka kuifanya koma kidogo katika maneno ya mtume salllahu asallam ikiwa mitume na allah subhanahu wataala amewaneemesha na hadhi ambayo kwamba ni kubwa zaidi watakuwa ni mwenye kuwaomba allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe ni kipi kitatupelekea tukose kumwomba allah subhanahu wataala anasema li kulli nabiyin da'wa yad'u biha kila mmoja atakuwa na dua ambayo kwamba ataitaka kuyomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala fa uridu insha Allah asema mtume sala sallam na mimi nataka Allah akinijalia an akhtabi da'wati shafa'atan li ummati yawm alqiyama ni ifadhi ile dua ambayo kwamba nitawaombea umma yangu iwe ni shafa'a yao si kwamba kwamba ni ya kiama nani ambayo kwamba hata hataitajia dua ya mtume alaihi wasalam lakini kuipata hii duaa ya mtume alaihi wasallam ama katika kaumu ambayo kwamba ni ya mitume waliotangulia umma na mtume wake ili iwe halali kwa ile dua kuna mambo ambayo kwamba yatakuwa ni wenye kufatia kama tutakavyoona ndugu yangu mwislamu lingine ambalo kwamba linakupaza kufahamu ni kwamba utambue hi dua ni sala kwamba yutlaku dua bimaana sala anasema wla tjhr bisalatka wala tukhafit biha wabtghi bin dhalika sabila aisha ri anha na anasema kwamba unzila dhalika fi dua kwamba alipokuwa anaamrishwa wala tajhar bisalatik na usiwe ni mwenye kuifanya jahr ile swala kama anavyotoeleza mama yetu aisha radhiyallahu anha ilikusudiwa ni ile mtu kufanya katika dua kwamba unapofanya dua yako isiwe bwana wewe kila mmoja msikitini waisikia ile dua yako kwamba bwana huyu yuwaumbaa maisha mazuri ama iwe kwamba kila mmoja iwasikia wewe waombea watoto wako o ya allah na sauti tena oh, ya allah nijalie mtoto wangu awe, awe atakuwa katika kundi fulani yani awe atakuwa katika apate alama fulani yani umenipa ya mke nijalie huu mke awe ni kiwango fulani yani la ile iwe dua yako iwe ni kitu ambacho kwamba ni cha siri wewe kwako wewe kwa, kwa sababu ni kuomba unakuomba na unayemuomba anakuwa ni mwenye kukusikia iwe ni lugha gani ambayo kwamba utaifanya allah subhanahu wataala anafahamu katika hizi lugha kwa ajili hiyo ndugu yangu muislam lazima unapoomba iwe utaomba katika namna ambayo kwamba uh, ni namna ambayo kwamba ni ya bali هي دعاء، أُنا يُوم بعَ نسولَبِيَ في دِفيدِ الله سبحانه وتعالى نَسيمَ إن الله وملائكته <تضحك> يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كتِكَ <تضحك> سورة الأحزاب آية خمسين نسيتَ الله سبحانه وتعالى anatuonyesha namna gani amemtukuza mtume sallallahu alayhi wasallam na namna gani anapaswa kuswaliwa mtume wasallam asema inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi hapa allah subhanahu wa taala anatilia mkazo kwamba allah subhanahu wataala anamswalia mtume sallallahu a sallam namna ya kumswalia allah subhanahu wa taala mtume sw tunajua kwamba hamna tafdhili yoyote kufadhilishwa rasul sa juu ya allah subhanahu wa taala bal kufadhilisha kulioko ni kwamba allah ni mtukufu zaidi ya rasul sla lakini pia vilevile tunaambiwa kwamba allah anamswalia mtume salasala bimaana kama anavyoeleza ibnu kathir akimweleza kwamba allah anamsifu mtume wasallam katika wale ambao kwamba ni malaika allah pia vile vile akaenda katika kiwango cha pili wa malaikatahu na wale ambao kwamba ni malaika wanamwombea mtume wasallam istighfar hii ndiyo swala ya malaika kwa mtume wasallam ama mimi na wewe aliulizwa mtume wasallam baada ya allah kutuamrisha tumswalie wasallam kasema ya rasul allah tumeshajua namna ambayo kwamba ni ya kukusalimu je namna ya kukuswalia tukuswalie namna gani faqala nabii salla sala zikaja zile namna za kumswalia mtume salllahsalla na ndiyo anasema mtume wasallam anayetajwa mbele yake mtume wasallam na asimswalie huyo ndio bailabahil mandhukirtu indahu walam yusalli alaiha kwamba bahili si tunajua bahili ni yule ambaye kwamba pengine atoi katika mapato yake bakhili ni yule ambayo kwamba ni tunamwita stni lakini sio hivyo asema mtume sasalam, bakhili ni yule ambaye kwamba atatajwa na asimswalie mtume kwa hivyo kuna umuhimu ndugu yangu katika imani umsalie mtume sallallahu alaihi wasallam ima kwa kuanza mtaji useme sallallahu alaihi wasallam ama katika lini namna ambapo kwamba ni atahiyatu pia vile vile ama salawatullahi wa salamu alayhi zipo nyiradi za kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam wala pia vile vile isiwe utamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ambayo kwamba haikuthibiti ima katika tuliofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala iliyothibiti katika ahadith ambazo kwamba ni sahih ama pia katika namna nyingine bao kwamba itakuwa ni kinyume na haya uwe utamswalia mtume wasallam hiyo ni mojawapo ya wewe kuwa utakuwa ni mwenye kumfanyia dua na fadhla ni kubwa unapomswalia wasallam wewe pia allah anakuwa ni mwenye kuswalia mara kumi wema moja unalipwa kwa mema kumi ndugu yangu katika imani kwa nini usimswalie mtume wasallam ndugu yangu katika imani usibanduke katika hapo ambapo kwamba unapata maamrisho ya allah subhanahu wa taala na mafundisho ya mtume wasallam kuwa ni mwenye kufanya subra upate katika haya ambao kwamba ni mwangaza ناكينغا بني بانياموسلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي انزل الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وبعد نقيانك كتك إيمان كيف ينبتك وانبا ومهم جوليشا ومهيم ووهيكم بالله بأ سبحانه وتعالى hakika hamna kingine ila utakuwa ni mwenye kuregea katika quran angalia allah subhanahu taala kwa mujib wa aya ambazo kwamba anatutangulizia qala allahu taala fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih adamu alayhi salatu wassalam alipokea baadhi ya maneno أنا هذه الكلمات هيا مَنِنُ أَلْيُّ يقول المفسرون ونتوليزا ونتفسير ينبوكوانبا ونزيليزا آية الله سبحانه وتعالى هي قوله تعالى قال رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنْفُسَنَا وَإِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ مَنِنُ علي آدم عليه الصلاة والسلام baada ya kisa kirefu ambacho kwamba kimepita katika janna adam akawa ni mwenye kukula katika mti ambao kwamba alikuwa ni mwenye kuzuiwa shian akawatia katika wasiwasi na hapa ndio maneno ya Ibn Abbas yanakufaa mimi na wewe ambayo kwamba tunayasikiza katika haya ambayo kwamba ni kinga kwamba ni ya Muislamu anasema Abbas raiala anhu kwamba chukua tahadhari kabla haija kuwa ni ada kwako wewe uchukue tahadhari khudh hidhrakum qabla an yakuna urfakum chukua tahadhari ya kitu ambacho kwamba ni kibaya kabla hakijakuwa ni urf hakijakuwa ni ada hakijakuwa ni tabia kisha utashindwa kujinasua na tabia kama hiyo allah subhanahu wa taala baada ya adam kukosea anasema mufassiruna adam alirudia maneno ambayo kwamba ni duaa ambayo kwamba aliifanya duaa ambayo kwamba imebeba katika tauhid duaa ambayo kwamba imebeba unyenyekevu duaa ambayo kwamba ndani yake ina udhalilifu kwa yule ambayo kwamba ni mdogo mwenye kukosea mimi na wewe kwa yule ambayo kwamba ni mwenye kukubali walokosea ambayo kwamba ni allah subhanahu ta'ala haya mwaneno alioyasema adam alisema nini qala rabbana dhalamna anfusana adam na hawaa asema tumezidhulumu nafsi zetu mimi na wewe mangapi tunaoyafanya mimi na wewe majirani wetu wanatushtakia kiasi gani mimi na wewe tabia zetu zimewadhuru wasokua waislamu kiasi gani mimi na wewe tumemkosea allah subhanahu wataala kiasi gani kukaa ama ukajiuliza kwa hii dhulma niliyoikosea ya nafsi yangu na hakika unapoikosea ya nafsi yako ni katika makubwa ambayo kwamba unayafanya bali ushawaikukaa ukamwambia ya rabbi hakika mimi dhalamtu nafsi faghfir li mii dhulumu nafsi yangu ya allah subhanahu wataala kuwa ni mwenye kunisamehea damalahi wassalam na huyu ni nabii lakini angalia maneno yanayotoka katika kinywa chake dhalamna anfusana illa taghfir lana watarhamna lanakunanna min alkhasirin ikiwa ya rabbi hautatusamehea tutakuwa katika watu ambao kwamba ni wenye kukhasirika ndugu yangu katika imani dua iwe makbul ni jalibun linafi inaleta katika yale ambayo kwamba ni mazuri dafia lildharar inatoa katika yale ambayo kwamba ni mabaya ukiona umefanya dua ikakufungulia katika milango ya khair ikakufungulia katika kumwogopa allah subhanahu wa taala dua hiyo duaa imeleta katika mazuri ikiwa pia vilevile vile dua ambayo kwamba utakaoifanya itakuondolea katika zile dhiki ambazo kwamba ni za moyo itakuondolea dhiki ambayo kwamba ulikuwa nayo katika kimaisha shida ya aina yoyote tambua hiyo dua ni dua ambayo kwamba allah subhanahu wa wataala anakuwa ni mwenye kuikubali asema allah ta'ala wa ta waminhum man yaqulu rabna atina fid hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار. أسيما نكون كنا واليا بوكوامبا، من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، يا ربي تباتيكتكا دنيا ميما، هيدي نينو بوكوامبا إلى حسنة، لمسما ميا ويما وأين يوتي. وفي الآخرة حسنة، نو كتك ويما كتكا آخرة، إكوي جنة. وقنا عذاب النار. na nautuwepushe na moto ambao kwamba ni niwajahannam ya allah kuepushwa na moto ndugu yangu katika imani ni katika yale ambayo kwamba yanaitwa fauz kufaulu faman anin nar wa waudkhila aljanna faqad faz wma hayatud dunya illa matau ghurur ya subhanallah asema allah Subhanahu wa ta'ala atakaeepushwa na kuingizwa moto na akaingizwa katika pepo huyu atakuwa ndiyo amefaulu ndiyo amefuzu ndugu yangu katika iman ala nabii sal llah lihi wsalam lama talabat minhu umu sulaim rdia llah nha duaa lianas umu sulaim alipo kuwa ni mwenye kumtakia mtume amwombee anas radhiyallahu anhu na anas tunajua alikuwa pia ni kipenzi cha mtume wasallam amelelewa katika nyumba ya rasu wasallam lakini angalia dua ambayo kwamba anaombewa na mtume wa allah subhanahu ta'ala anasema mtume wasallam alimwambia kwamba da anabiyi wasallam ni anas allahumma akthir malahu ya allah katika mali yake sio makosa wewe kumwomba allah akupe katika mali lakini pia vile vile usisahau kuweka kikwazo kwamba ya allah unaponipa katika mali nijalie wakati mwingi niwe ni mwenye kuyatumia katika njia ambao kwamba ni ya kwako bali wapo katika wislamu ambao kwamba wanaomba katika mali allah anapowafungulia wanarudi kama yule sahaba ambaye kwamba amekuja katika sahih al-Bukhari hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alimjia akamwambia kwa ya rasulullah nijalie niwe na mali sahaba alikuwa fakiri ambaye kwamba alikuwa na swali safi ya kwanza alipofunguliwa katika mali bwana akawa ni mwenye kuipiga dunia na kuikumbatia akiwa nasahau kwamba aliombewa na, kwa na mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mali kwa ajili hiyo ndugu yangu katika imani allah anapokupa katika mali akikisha wakati mwingi umeyatumia katika njia ya allah subhanahu wataala kwa ajili hiyo ndio pia haya mali wakati mwingi tunayehesabia ni mali yetu kwamba wewe unamiliki kiasi fulani la wewe unachokimiliki ni ile sain pengine ni ya kutoa tu ale mali katika benki ikiwa ni pesa ya kuzitoa pekee yake ndi unamiliki kwa nini allah subhanahu wa kuambia, lillahi fi al-ard ni vya allah ambao kwamba vyote vilivyomo katika bingu baina ya bingu na katika baina ya ardhi sasa mali yako yako katika ulimwengu mwingine yako hapa hapa na allah anasema hayo ni yangu kwa hivyo unapopatiwa katika mani, akikisha, umeyatumia katika njia kuamba, allah subhanahu wa wala sio sharti iwe wewe unamiliki mamilioni na mabilioni katika mabenki biashara kubwa kubwa ndio ufike kutumia katika njia ya allah la kidogo unachokimiliki kitumie katika njia ya kumridisha allah subhanahu wa taala duaa ya mtume wasallam kwa anas allahuma akthir malahu wa waladahu ya allah wakithirishe pia katika watoto wakithirishe katika watoto na hapa ni jambo la pili ambalo kwamba mimi wewe tunalipenda zaidi zujinalinas ndio haya haya kwamba kama hukupenda mali zaidi utapenda katika watoto na ndio utaona allah subhanahu wataala kuna mtu ambayo kwamba anampa katika mali wallahi ndugu wawili ambao kwamba ninawajua wawili ninaowajua mmoja ni tajiri ambaye kwamba ni mkubwa zaidi lakini hana watoto wapili ambayo kwamba allah amemjalia ni katika wastani lakini pia vilevile ndugu yangu amezaa kisawasawa kwa hivyo mtume salllau sallam kamwambia anas allahuma akthir malahu wawaladahu bal katika watu ambao kwamba pia walipewa watoto ni abuhureira ralla anhu kumbuka ilipokuja katika taun ikawa katika siku tatu amezika zaidi ya watoto themanini we wasemamimisaikuzaa atajifakhiri na umma mm. kwa wale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuzaa zaidi asema wabarik laku fima atita katika haya mawili ya allah mbarikie katika yale ambao kwamba utayapatia kwa hivyo dua inabeba msingi ambao kwamba ni mkubwa na ndugu yangu katika imani unapomuomba allah subhanahu wa taala angalia duaa mtume anamfanyia anas ikiwa watoto mali itakosa baraka ikiwa watoto watakosa baraka watamsumbua anas radillahu anhu kwa hivyo pia vilevile vile. wewe unapoyaomba haya mawili ambao kwamba ni mtihani ambao kwamba ni mkubwa muombe allah subhanahu wataala awe atakubarikia lolote ambalo kwamba ni lidogo na baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala linakuwa ni likubwa lolote ambalo kwamba ni likubwa bila baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni hasara wal iyad billah والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا من أمرت الحوت يلفظ يونسا وسترته في شجيرة الرياح الطين يا رب إنا مثله في كربة فارحم عبادا كلهم